ili rjoendelea za habari mna kesti mtiti enga mwana wa bujahaluka yeroha yote anto muzisa akasisi tujua mimi yekisau yobo na yandisa jana mitsika utramble mimi yekisau yo namna mtume ya zestu ya suende ya swali ya rendeje yandi londongo nziru hamandizo ya zifanya umwezi upasuke mbidi mbili mungu ya zubisi aya iktarabati saa wa nshaka lkama yani mimi titramble mimi ya kisowu yo inti ya tramble maat jinti ya friso na abu minjaka abu nini nga misuruka ka mjaka abu shamisuruke kisowu yo yimtushe ni morohoi mtumbo zisani nini ya musul sefrosa pafa ya kisowu yo ya story yo yimtushe ni zero hini mri mtushe asante miracle amandiyo omwezi lejua hamtume hashiria lejua liroha imaharibi anjia omwezi ugeya upasua usibu ntijao wanduwa uno omwezi ntijao uridu uheya wola yaka mwade hapo ono dire yani nsujua shakika sisi haina mru ani itoto she na muimagine Abu Jahali yaka ya surplace ya wona hizo omwezi wapasua wadzuba wansi ya tuamba yuma fiti ntudema musika hengi nga mwona ukabu jahali hengi nga muimajina ukabu jahali wa mru jani na mtuone jiku abu jahali hengi mwona ukai mru mru jani ya mru ya wona hizo ya kayawo ya wona yezi habari hizo surplus sisi rishi ya uranzi mru kutotrambile roo mru kutorinjita cha Allahumma sula sala muhamma mru kutorinjita Allahumma sula sala tujuu washani muzisoni hengi nga mwona ukaki kabu jahali yeni mnaharamu wa bujali nga mwono kaya nga mwimajinu ka abujahali ya mruje yani nga mwimajinu ka abujahali ya mruje ula wana neki swainu nizihabari za subhanallah ilazim hakika abujahali mru mziru mru wa roho ya tuiri mwanadamu ya hafai roho ya ngamia swafi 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 ya ngamia duri ulewe hadisa haiso ntuanza nirepete wala nrejeza shabe semsa msante ye mru wangwa Abu Jahali ukahakika uimru wa hatuwa rinoro subhanallah ezajirindu ukana mtume sallallahu alayhi wa sallama mada ula mru hasilimu henzahi hula hao haonjabu mlango juu aparse mwanaye haimibu mlango juu ye mwana habono ye mwana habuhematso hahimi ngwendo hamuzisa ebono namnaje munsonga urezime ile rijua ye mwana hawambiokana hawono mtu metabirini hashanga mtu nekumjula ndahubi batsono mrusuru ajau nacha kuonda idona mona ye mruo hana mbio kamba bahangu hasilimu nekati silimu mgugujonde jeza eme sante yangu wanguti silimu tiparale shahada atanajula muhati bono wala haimali kajiriwa harenge mbe na mbuzi hazinika wambu wabeshe mtume timwelezaniza kabari zo jana iliyo yambu amprefu tikopi na mprefu banda ya reji Abu Jahali haparisa zembe zila kanza dhulumu mtume haparisa zembe zila kanza zirengi mkana Abu Jahali yenzahe shamtume kajakubali haja paro haja harongoza zembe zirongowa mtumazu zisa emroma nindobi zembe zirongowa heithi ni ya Mungu ni ujuza zirongowa zembe yari ruma Habibi ibn Maliki rendoha mtume Muhammad sallam mtume hashindi shaharenge zembe zila tsengelari mwamidi mabala hazika usakafu hawambio kaminti na haja ukanike tajiri mtujofikiri Abu Jahali kabanga mwendo mbiyo hamali sheha mwe hangu do umati wangu ni wavuki shenele baya shamenza wanzo nike miliarder shatikanzani honeso kazinu za hangu badabu hondo malika hondo razia wala mfaume Habibi ibn Malik hapanga wandu na delegasyon wadungana ili wawaswili waje wawone mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama ya hondo mahalika hondo razia buwatukufu haini ujuhamba ukana bufundi hurezime kujarepete haku banga wakube za deklare fundi tulepeta haya si résumé en bref. Je vais résumer en bref, sans répétition. Comment ça va se répéter? Et quand d'ailleurs, il y a GM et bleu rouge, il y a des rendez-vous. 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 Il y a des rendez-vous.
yabasatse kubaluka ubahanunda yabo nga mono ze emo zandi sonjia ze bleu ze rouge yabwasana byo kabufunda ubahanunda yabo yevoli na ijuge daye mayingunga yo na turbulence veza utilatse ata sekot bismillah banda bola habib malik haroka ngwendo ya unani na mtume sallallahu alaihi wasallam wo yaroka endawu ya unani na mtume sallallahu alaihi wasallam yaweka haja abalola mwana haja haone saza satse yabongojozwa ka ujiri yo tsinyango ezjo ka ujiri go tuka yo tsihadisi nyango basi zihabarizi wa swili abuja hali ni wandwani ukaula mungu habib malik kutoka uja hiyo na weka dubulu aje maka na jiambe ndongo jizo unadi sabu na jiambe ndongo jizo kahasilimu jau hawono miujuza ngujo shanje wandu wandu wa maka na ngujo mtume uhandisa zitongo za henyu meni wandu mama skini do mdunga matajirongo wahara ya wandungo wahara kwa tusubuti ya wenge juka Jiri, ekamuramadu hajamaka hajamusu tene. Yonziyo. Bandavo Abu Jahali. Naharama Abu Jahali. Bala wanro nziyani group. Wende wazia wala Habib Ibn Malik. La bala haba la fijo na shewo nemwa na jemaka. Naharama Abu Jahali. Abale grupu ya hino wanro ahi. Wende wamkalila honziyani. Wambesha formasyo za nrabu. Formasyo za ushi. Wakamtume hafu. لا حول ولا قوة إلا بالله وبلا وانرنا في جونا زليل نرى أبو جهل أبو جهل أبو جهل أبلا في جونا بيونا في جونا وواوا وندي وكالي لم تومي ونزيان وي وكالي لولا حبيبا لكونزيان نبلا بلا وانرنا غوجو يا جيات يا يا شكور يا زنجي ما رمو غوجو يا شكور يا زنجي ما رمو يا جو برا وانرو أمين متوم يا ويلزو موجوزا يا وانا يا إليزي زنجو زيلا ويهانو Gojo kawe ye jamaka hajahimi haile zonru wa maka mrufa ume ujula. Haile zazemi ujuza ya ziwo na za homwezi na yuzo. Uka bujali katina haja takatatu zifumbua. Vani za homwezi uko paso wa bujali katatu zamba. Wala bujali nonruahi watu daza takwada zamba maka. Ukabalika mwezi wa pasuha. Bujali azilawa. Ye hajuendambi nrongo njema za mtume. No. Vani mtume nza rohombi uwe kambazi njema za ho. Mtume nza rohombi uwe kambazi njema za ho. Yetu enda mbeze mbibas. Shaya njema, kanunda zambi. Ye mgojo kagabu mwanamushi. Vokwe mwanamushi uwo, haka tura tendarasa. Na mgojo kwe mana ya dunga wa zendarasa. Mna video mtiti, uwa mri ya kaunimenya. Ha, ui. Mri ya renga mbakali mehangwa kaunimenya, fundi mwa bauchafu. Darasa ya kamili ya 2h20. Rambeza mgune za mtumene za kiyamane za imani. Rukata tsone zangu bala pia shato la renge mna yuniminuiti wanrongo za uchafu fundi haba mna rongo wa blage uchafu wanroate harenge mna uchafu wala wote harenge ndi hati ya harumwepaji ya aniko wanzani wa mru basi mru mwenza rohondi tinde mwana nyasi jose ya ukaula mashallah ya uungu za ya uta na parti wa haiba ula safe mwana nyasi jose mashallah ule uungu wa na parti wenza muhimu wa ujibiza nduze roho na haiba Mashallah mwana nyasi josi wale toti ya le josi la ahi ya rengana parti wema wa ujiwa zambabi za rohonro atembabi ya josi wala safa wala mujiwa na yezi habariza ye le josi la hekaliti ya wala safa josi. Wana waka wale tori fufule shihindi hatafsiri shihindi hati ya tiji ya kutweri ya ritiji ya mwana mshi harongo wa tiji hambaje na jengo jade ere ya kutweri harongo wa tiji wana umengwa wenji kakutse mjorenga mraji lawe tijareshe mdebandamba ariyo chaza yani yule safa wala motu mwana nyasi wale shawudo wale wa hezi rohombi na wala hezi rohombi wa hezi shifuba moro ni hezi rohombi na uchafu nidi Atorega mna video mtiti bahano refundamba uchafu haya hati abahano pibile pibile na mushe fundi wa nyumba yangu tsamba ngo za uchafu na mushe fundi wangu waka mwana mushe yekadonishile mwana mushe mukokata poronishile yaranze yekanishile hawani mna video la handi so badiru badi fundi wa bahi hamba ngo za ibano ngambu mwana mushe basi mwana mushe ibano fundi wa ibano ngambu uchafu wa indita mwana mushe arega mna video mtiti wa 1 minute haishila zendo ngo bala mwana mushe ba ibano fundi wa injele wezu ya kanzambi lole mwana mushe Hamba njeli wezo wakanzambi. Hauzi saula mruka. Yepajia Henry. Yefundiwe. Yepajia Henry. Weifundiwe. Yakamba zenu. Yepajia Henry. Nende naishilie video kamili. Bahavu mba yendrongo yon njeli wanro. Ima kuswada. Tikanzana wanendro ye video. Ola mruha. Yuu. Haizite. Ah. Ola mwana mchumus. Yepajia Henry. Hanje mba huma.
katwanza mnike paji ya fundi, katwanza mwambie paji ya fundi. Sabariji, okay, Qur'ani eleza, wakala alladhina kafaru, la tasma'u lihadha al-Qur'an, walghaw fihi la'allakum taghlibun. Allah, hawi, haukamnya zimungabaru wa Qur'ani kana, owe makafiri, watu amini Mungu ni wahizi rohombi, wahambi yo wanruka, mtishili mtume, mtishili Abubakar Siddiqui, mtishile Umar bin Khattab, mtishili, sabariji, haukeka umabule mrende ishia, yeto vura mdu. Zenrongo yuzo mruto jiwanizo ata mdu karansi, bae, mruto rende hawa darasata jiafe, mruto rende hawa Qur'an. Ima kafiri ye misu wakufanya, ye Qur'an namba, wakala lathina kafaru, ima kafiri, wahambi yowana hauna wanzani, la tasmahu, mtende mshili ya mtume kangusumu Qur'an. Mtishila Abubakar Siddiqui kangusomo, mtishila Umar, mtishilia, sabariji, hauke problemi kamura wishilia, yun fuwa, du fuwa, bala basi mrua sahavurua, ila yotoka hama mru haliswa njisi. Ikamura tso wishilia, yun fuwa, du fuwa, basi, zedungo zoto jiba mru hata, mru tso wadunga. Hayuzi makafiri wadwambi ya wanuka mtende mwishilia. Alafu yungi watava sandeke liyo. Baki wala mru hadungu ila ya Abu Jahal na Firauna katwanza eleza wala mwanamshe paji ya funza. Barindi, wakaenda ringi mna frazi mtiti. Wakafunda mba uchafuatia. Mwanamshe wana mba, neleze paji ya he na wone video kamili. Wala mru inna lillahi wa idha ilaihi rajiwo. Ntueshele paji ya he. Kutueshele paji ya he na kurenge video ya he. Eye wirenge dao. Eye wirenge dao video. Neleze paji ya he. Nendina uri. Ye paja head la haula wala kuwata ila be ye paja head kaja kanza mwelezi alafe hashukuru ha mwambio ka be amweshelo jam wala mwanamshe hatsa ha be shale dzina vumbala jibril bas haja hatsa pe hatsa ha jibril hatsa habule video haone video kamil basata jono mando na tabuhari mwanamshe shemeza lili hatso jundra ndisolela mwanamshe wu hajihundra ndisolela ndo sko one video. Na bala hawa ni somu na njini mtiti ilia menye fundi. Ilia de fundi. Ukafunda mba uchafu. Basa hata jone video mwando atatimezi. Ranzo usukuwe mwanamshe uonge. Bano arimwe darasa inungu idungo. Yeme ngoni mwando wa partajeo ze darasa. Ranzo usiku. Ngudungo ze darasa. Ngu partaje. Hata yu partajeo mwanamewo. E mwanamewo lawe. Mwanamewo lawe. Lawe utini partaje banjaba uli partaje. Hamba wala huto ngeza tendeti duwa njema. Wala hu kanza umenye ni trawe. Bahi huenda hula nzo vurwa. 5 kilometre. Hato ni vura direct. Hata nadwishili ya basi. Badi si nungu su ujisa. Badi ule hamba nungu njema za Mungu. Yusu hadithi njema ziku ujisa za mtume. Yusu hadithi njema za masohaba. Wala mwanama nerve hanlawe. Hai, tabujuzi wondo waka unifaria unike mna video ni one. Lewo, nlawe, nlawe. Halitumea, la hula wala kuweta ila vilai lazim. Itoka hamando wakati, ya mdu nisamisha leza minuiti, mtuanza nrepete zinji. Itoka hamando wakati, yani makafili, wawafike, haina mdu hajuhe masihu, nguanzo ende ishi ile mtume mwe ya soma. Waka mtume usoma andre Qur'an. Mtume kangu soma, yungo juwa Abdul Basit asoma onro. Yungo ono Sheikh Sudaisi asoma onro. Yungo ono Hudhaifi asoma onro. Yungo ono Thiji Khalidi asoma onro. Yungo ono Masheikh walo dunia naba hawa asoma onro. Na Jalili na wawo. Kutujwa mtume. Ye mwenze saute ya sukari. Yungo ono onro laba sawa asoma onro. Kutujwa ya ni kwa ye sukari jiba wawo. Basema kafiri wawo. Waziyo wanaha watende wa ishia. Imagine shadi siyo. Wawuzi yowana haono wanzani. Watende weishia. Sha wawo. Wokuwa shindi wa resist. Wawubu andawa masikuwende weishia. Na mwishendo. Mwishendo. Ayakorani kwa konzima. Na mwishendo. Banga mjua imagine. Nga mjua mbofu. Izo ataba hanga zijirio. Na mtendeza mwishie kisoyo. Swiri nga mjua mbofu. Izo ataba habu fundi nga zijirio. Na mtendeza mwishie. Subhanallah. Banzi nongo za hini tumezila. Zilaka zilaka here wa mawe na potu. Zoka here wa rijeri zirishenkeze ridoo nemi fano reshangaya. Dunia ni bani. Basa bujani wa ubu andaya. Na bala waziyo wa naha watishile mtume. Waziyo wa nzani watishile mtume. Atujo wa shanje zeroho. Kwa mtume kawumu ishila bani. Sefini. Ika wande wishila mtume dufo kwa sefini. Basi abujahala wande masihu. Na ya yeche bujani. Ngondwe ishile mtume kwa yasoma we Qur'an. Lafu mtume haka usoma wa najmi idha hawa. Mtume kusoma wa najmi. Yena sauti njema. Wa najmi idha hawa. Abujahali ndabu andaba. Karibu noda huni ya mtume. Abu andaba harimu agiza.
wabu jihani kafiri shangu jiri wanena mtuma soma enda wanda bahanu ngulu shacha vahe wala ndopitzen wala abu lahabi habu anda ya vahe wala katuja kabala bujale ndibale haina mratu wabu anda ya hae habu anda le mwanaki ngwazi yao wangu na bala wako wana ushinda wajizie ngwazi yao wangu shawo kwa wana ushinda wajizie ngwendo waishi ya besho kwa tu amine kwa tu anza mtume ngwamienga ushaa ngwajua kama mtume wangu mbukweli ngwajua kazi la mtume amba usila gizo na pisansi zo ujisa zo ujiba wajua wu abulada abu anda heda kanti ngwishili wavune abu jahali kajawa na abulabi abulabi kajawa na abu jahali ngabwa sodo ambwa ani ibnu sharik ibnu sharik ibahe ulo kafiri hende bala abu masiu abu anda yeji ama katsone abu anda heda kanti wanangwishili Abu Sufyan ibahe yora ye jaslim Abu Sufyan Abu anda yangu ndoishi mtume kwa yasoma we masibu kwa joka mtume masibu yudu suma kurwani mtume odina kwa nebu masibu ya ukansa abu sumia kurwani abu muraka kwa bandaya abu ala ndoishia Abu Sufyan nge kafira kata enda abu anda yangu ishiru waduanza watunde wajihundu grupu ya wandu sita mfukare makafiri wa maka wanzi pia ngu wanzi harimanyu mba mtume Abu Jahala doanza kawwe apara sabu Sufyan yungo tawedi yewe bahungo tawedi Abdanza duse usharik, bushareke utsaid, yeba babu labi utsaid. Ola anza kanza nje ni shili Muhammad abe boya soba. Bahola izule zani bahola. Bahola yewe izule za tsule bahola. Nzo jwe nje ni shili mabe boya soba we Quran. Le bala ona kotu amin mtuma. Wala ngoma kafiri kwa tsuba amin. Sha ye Quran ni ujisa. Zana ngoza dini zola lada. Savrosa pa vre lada tu. Kan muzi so ni sokoli. Leku ya dini ujisa uje muziswani. Ema ye zendongo za mungu. Zekiswa za hedini ya mungu. Zo ujisa uje. Zona lada uje. Lada tu. Lada. Bastui ya dini ujisa. Wallah. Kambungu shilo mrudoji waja wero. Mrudoji waja. Wakati mtuwa nzangale ze minuta undu zisa. Safirisa kufu. Wakati mtuwa nzangale ze minuta zisa. Bufu. Nzendaka zisa. Na wala deza alifanya 2 hours deta za kamili. Ngasi hamala alifanya 2 minutes. Tujua kenye doo na ina mna dini ujisa. Kutuja na namna dini kujiva. Wakati mungu nga wangare vita. Ata 2 hours dita za kamini. Wakati 2 hours. Deja sazija. Tihalia mungu dosha zija 2 minutes. Alafa mbibofu. Deja. Yila di namna dini kujisa. Hata mrudu wa nama bala. Yibala ibeze yila diminuiti. Bala wanda morandisa. Udu anzanga libala hundu. Oh, yibala 2 hours dita. Na balanga hundu buko. Nguwa juro nguwa diminuiti. Unerve hewenza. Walanga wanako nguwa juro nguwa diminuiti, uoneha mabala hatsokabala harongua 24 sur 24. Nga wana wadwanda towe diskuri ya siyasa, au ya diskuri ya politiki, au diskuri memu ya dini ya towe, ya renge diminuiti, ngojolo na halata ajoka uzia ngozo namala harenge nsukume, zakame. Shedini ya mge kangelezi wawo, enamna ijisao, wallahi dini ujisa, wallahi dini ujisa. Ayuzo, wala makafiri, waprofite, warengeji wakanti, wadasa, kwa tuanza warongo mtumati jozijua. Alafu mtume sallama wala wenza yenswabili wajoka wawafikia noka maudu ritinje ujali walongoza nabaka maudu ritende warongoza nao maudu ritende eshele ya tijujua hajorenga mvu hajono kabala mtakuraji wawafikia na watende mtume usukula haende harumwe likaba yaka usoma mtume kata kusoma udawa harumwe likaba wala wanduwa ntipi wabwanda haina mrabwanda le mwananya Hile mru abandaye atama, abandale mwanaye ende. Wende waparsana hula pia. Abu Jahali, Ibn Shariki, Abu Lahabi, abu waparsana hula pia. Alafu mtume baka usuma wa Najmi, enamna yisuro ya kaujisa. Basomu isi zoni nga buaya, buku mri ya soma, mru sujudi. Nga buaya amba ukana, afa min hadha alhadithi taajabu. Yemirongo ya inunga mga mwona unungo za bizari mweshangaya Watadhakuna nga mtsehawo Wala tabukuna shaka mtsulila Wa mtumsamiduna fasujudu lillahi wabudu Na msujudia mnyezi mungu Aya yungi umusizo ni suratu najimu Najimu zao Alafweka mrajari mwe aya iyo Mraba fasujudu na mrusujudi Vahe mtumewe yaka usoma Inamne sura yaka usoma ijisao Abu Jahali nga wadingoni wabandaya Mtume katuwaona, Abu Lahabi ngebala, Abu Jahali ngebala, wabwanda yangu shiawe ijisao. Baseda tamtuma wasule, ayahamba, fasujudu lillahi waabudu. Na msujudi ya mungu mumuabudi, mtuma si wansengu sujudi ya makafiri pia Abu Jahali. Washindwa. Kwa jajimaizi, kwa jimaizi, ata kwa shinda wa jimaizi. Washindwa. Wadungu ye ritmu pia wasi wansi wa sujudi.
abuchali asibonza sujuki yani yenamne ku anyakujisa enamne ladha yakujisa enamne ladha yakujisa huyo wallahi yende wale makafiri washindwa watosa wanti wa sujudi abuchali Abu Lahab ibn Sharik wadungwe rhythm wa sujudi mtume ngo sijidani havumbua Mungu arendeje havumbua Mungu subhanalladhi havumbua Mungu yani sajada wajhi lilladhi khalaqahu wa sawwarahu fa shaqqa samahu wa basarahu wa usawaha ngusu yemo ngo mwezedi wankuwe kamdunga sijidani reka husomo aya wa sulimala wa sujudia rekanga wa sijidani ari mwasala ya farudhi reka swala ya sunna mengo ni mwezedi wanku bokweka huzombo sijidani Et malaika wawo hombe la dua. De dua yibumze. Nengoni mweze dua nku puissance. Et ka wambe dua yoko sejidani. Basi huombo dua yao. Et malaika watu damba mnyezi mungu mnikeza jeza. Et malaika di ude watu damba mungu mnikeza jeza. Mungu mprotege ne madwe. Mungu mnik. Et daibi de ka wambe sejidani. Sajada wajhi. Lillathi khalaqahu. Fashaqa sam'ahu wa basara. Makali masha shibas. Sajada wajhi. Lillathi khalaqahu. فشق سمعه وبصره ووسوها نغسجوديا يا ومب رب العالمين يا وكزما تصين من لذيم يا وكزما ششيو من لذيم يا لكزمبو يا يكزا ووسوها نغوز سورو انجما زينو زي سجوديا يا ومب زي سورو زين بس كان بما كلمه هو سجد البمزه كوكازو سوهو نسبانا كوامبا سجد وجهي للذي خلقه فشق سمعه وبصره وكذا دعوا يا ابو هندي لزبرزه بس وجهه